na anwani yangu ni hii. Athari inayopatikana baada ya Waislamu kuifanya Qur'ani ndiyo mwongozo. Zama zetu hizi hali ya mambo inakwenda ndivyo sivyo. Kama tukifuatilia jamii vizuri, tutakuta wenye haki hawapewi haki zao, na kila siku watu hukaa kutunga kanuni kwa lengo la kutatua matatizo ndani mbali mbali ndani ya jamii, lakini huu hatuoni matunda yake. Kwa mujibu ya dini yetu, Waislamu ilikuwa haina haja kupoteza muda, kwani tumeteremshiwa Qur'an inayotosha kufanya ndiyo mwongozo. Kwa sababu hii haijabadilishwa tangu ilipoteremshwa. Natarajia maudhui yangu hii ni wakati wake mwafaka ya kuiandaa na kuifanyia utafiti, kwani Waislamu wameacha mwongozo sahihi na kuhangaika kutafuta suluhisho la matatizo yao mbali mbali, na kukaa kutunga kanuni mbali mbali ambazo hazina tija. Kwa hiyo tukiangalia athari zinazopatikana katika haya aliyoandaa wao, badala ya kuachelea aliyoandaa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa mfano tuangalie upande wa kanuni iliyowekwa kwa mwizi. Mwenyezi Mungu katuamrisha mwizi tumkate mkono, lakini kwa kanuni walizitunga wao, umpeleke badala kumpeleka kwa hakimu akakatwa mkono, wao haja yao wapelekee katika vyombo vya dola. Lakini hii imeleta athari gani? Mwizi baada kutikana tu watu wanaona dhiki kumkamata na kumpeleka kule, badala yake wanampotezea maisha yao. Yaani wanamuua yule. Na ukiangalia ile thamani ya kutolewa ile roho yake na kile alichokiiba pengine kidogo zaidi kuliko kumpotezea maisha yake. Tukiangalia kuna kwa upande wa zina. Mfano upande wa zina, Mwenyezi Mungu katuambia kuwa mzinifu mwanamke na mzinifu mwanamme, kama hawajaoa wapigwe bakora 100, na kama washaoa warujimiwe kwa mawe. Lakini tofauti hivi sasa hivi na kanuni zilizowekwa, badala yake tunaiona athari inotokea, yani watoto wa zina wamekuwa wengi, na kila siku tunaona jinsi gani uchafu huu au kosa hili linavyoendelea. Na upande mwingine tuangalie, Mwenyezi Mungu akatukataza kula riba, lakini sasa hivi mtu hawezeshwi katika kanuni zilizowekwa, mtu hawezeshwi yani kupoa pengine mtaji mpaka atiliwe na riba ndani yake. Anaporejesha ule mtaji pengine arejeshe na riba. Na mengi mengineyo inatuonesha athari ya kuwa kutotumia hizi hukumu za Allah au huu mwongozo aliotuwekea Allah. Utafiti huu una lengo
ya kufanya yafuatayo. Nataka kuwabainishia Waislamu makusudio na umuhimu wa Qur'ani tukufu. Jengine, kuwabainishia Waislamu hukumu za Allah na umuhimu wake. Na jengine, kuwabainishia Waislamu ubaya wa kanuni zilizotungwa na mwanadamu. Na jengine, ili kuhakikisha mafhumu ya Allah, mafhumu ya aya ifuatayo inafanya kazi. Nayo ni dhalika alkitabu la raiba fihi huda lilmuttaqin. Insha Allah mpaka hapo itakuwa ndio mwisho wa maudhu yangu. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Umesema kanuni hazina tija. Kanuni hazina tija kweli? Hazina tija kwa Waislamu. Nyingi za hazina tija. Ha, kanuni zina tija. Labda sisi ndio hatujaona tija yenyewe. Nini maana ya tija wewe? Tija ni faida, ile lengo la kusudiwa. Naam. Inatokezewa. Sio lengo linalokusudiwa. Ni matokeo. Na matokeo yanakuwa faida au hasara. Tija ni matokeo bila kuzingatia faida au hasara. Ni moja ya haya mawili. Na yawezekana ikawa yote mawili kwa pamoja. Faida na hasara. Na hasara au faida au hasara. Human birth. Na mbali na hilo ni kwa yule anayeletewa jambo hapo tulivyozungumza. Lakini kuna yule mletaji, tumeelewana jamani? Ambazo atazoziona kuhusu hii maudhui yechukua ya kanuni. Ambazo ataziona faida kwake ni hasara kwetu sisi Waislamu. Mmenipata jamani? Na zile ambazo atazoziona ni hasara kwake ndio faida yetu sisi Waislamu. Lakini mtija kuwepo? Ipo. Tuko pamoja. Sasa kuna pointi nimeipenda sana. Umeunganisha aya uliyoifungulia na baadhi ya vitu ndani ya nini? Ya unwani yako. Na siku zote mtu akiwa anafanya hivyo, ile aya utaoifungulia au hadithi utaoifungulia au maneno utafanya nini? Utaoyafungulia yao yanahudumia nini? Unwani yako. Yaani ninachokusudia ni kwamba lolote utalo lichukua lihudumie nini? Malengo ya nini? Ya unwani yako. Tizama mama kwenye unwani yako. Ukianza na unwani ilikuwa vipi? Wanawake kuduma darasani bila elimu. Wanawake kuduma darasani bila elimu. Vitu vya kuhudumia mada hii ni kutizama pande zote mbili. Tena zote tunazipatia. Unazipatia haki sawa. Kwa hiyo unataka kujua sababu, lengo lako unataka kujua kwa nini wapo madarasani lakini nini? Faida haipatikani. Unanipata? Hiyo maudhui yako ni muhimu sana. Mimi ni maudhui muhimu sana pia. Uitengeneze vizuri ba, tumeashiria vitu. Muulizeni maswali. Mimi maswali. Nilizungumza ubaya wa kanuni zilizotungwa na binadamu. Ina maana kutueleza kwamba hakuna kanuni ambazo zinaleta manufaa katika hizo ambazo zilizotungwa na binadamu. Zipo, yapo, lakini sasa unapozungumza athari, mimi madamu ilikuwa ni athari
na nimelenga ni kuathari ile ni athari mbaya. Kwa hiyo na swala linapokuwa baya na zuri limezidi yani unapoweka mizani ukazidi, kwa hiyo na ndo maana nikazungumzia ubaya. Faida na kusudia ipo, lakini hata ikiwepo sio kubwa sana. Na hata kama mfano kanuni hizo zitumwa na binadamu itakuwa haziafika mipaka ya miongozo ya basi wanatawalia, nazo pia zitakuwa zina ubaya. Kwa vile Mwenyezi Mungu katuambia la raiba fihi katika Qur'ani tukufu, na ndio muongozo kwa Waislamu. Kwa hiyo kwanza tungeangalia huko kuna kwa huu muongozo tutelepshia yeye. Na hiyo maana yake Mwenyezi Mungu anatujua zaidi matatizo yetu. Kwa hiyo ilikuwa tuangalie kwanza huku kisha ndio tunge tusii. Ni mfano mfano kwa hivyo vipi, yani hizo kanuni ambazo tunaoendelea nazo zitakuwa zitakuwa zikiwa mpaka ya miongozo ya Allah, pia nazo zitakuwa zinakuwa katika ubaya au vipi? Tunataka kanuni zetu, lakini hazijashika mpaka ya Allah, je, zitaingia katika ubaya nazo? Kama hazijashika mpaka ya Allah haijaingia katika ubaya, ni kwa sababu kama hivyo hazitoingia katika ubaya. Kwa sababu tutasema kwamba hakuna kwa kanuni zote ambazo zimesimama ndani kwa mbaya, kuna baadhi kwamba zina ubaya na baadhi kwamba zina maslahi katika umma na vile vile. Lakini jua ubaya wake kwanza, kama liko linofanana au lino nini katika Qur'ani, angalia katika Qur'ani kwanza kisha ndo tuangalie. Tisie linafanana huku na huku, na tukasema tuendeke na Mwenyezi Mungu tuchukue la huku. Ah. Tulichukua lile ndani ya Qur'ani kwanza. Si umenifahamu eh? Nitakwambia walipanga watu na ndio ile Qur'ani limo na huko. Ah, hiyo ndio tutakuwa ndo Qur'ani tayari hiyo. Tusiwala kidogo. Umesema kwamba maudhui yako unataka kuwafaidisha Waislamu. Sasa wale walio sio Waislamu wakisikia mada yako hawatofaidika na kitu. Wanaweza kufaidika. Kwa sababu kwanza kuna aya nyingine Mwenyezi Mungu anatuambia ni uongozi, uongofu au uongozi kirwani linasi kwa watu wote yani. Kwa hiyo wanaweza kufaidika na hii mada yangu. Lakini kwa wale ambao labda sopinga, kuna mwingine ukimwambia Qur'ani wadam si Muislamu anakuwa anapinga na hata kukusikiliza. Wanajua hii Qur'ani ni uongozi kwa Waislamu. Na hapo ndio nilikusudia, kwa sababu kama umeandika kitabu umesema watu faidika Waislamu. Ndio maana ile ndio kwa nadi nyingine atao kumbe hiyo Waislamu huenda kwa tamaa. Sasa Ariam kidogo ba. Kwa nini yule katoa maoni yake? Nani? Mzungumze. Yeye kakusudia nilimuuliza kwamba yeye alisema maudhui yake inawafaidisha Waislamu. Yeye aliniuliza hii maudhui yako umesema inawafaidisha Waislamu. Je, walikuwa si Waislamu watafaidika? Yawezekana mtu akawa na maudhui ambayo kabisa hawawezi kufaidika. Walikuwa sio Waislamu. Nani atatupatia mfano wa maudhui ambayo yani utake ukutaka hawatu faidika tu? Ile jambo ambalo tutakuwa linahusu Waislamu tu pekee yao katika dini yao. Tupe mfano. Mfano swala. Hawezi kufaidika kwa. Hata hii Qur'ani mwalimu wanaweza kufaidika kwa nani? Qur'ani? Mbona wanafaidika sana? Na nani mwingine ni Sheikh Amada Qur'ani tuna hii Qur'ani, kwa hiyo wataacha moja kwa moja watu kisoma. Ndio maana ukaambiwa kwamba mada yako siwe ana. Umumi ka? Kana. Kamila. Umeelewa jamani? Mtu aweza anakimbia hivi hivi kumbi atafaidi? Atafaidika. Atafaidika. Ikiwa inahususia hiyo mada imetoka kwenye daraja za umumi. Basi mtu anajiona wazi kwamba hii mada inanihusu. Hii mada inanihusu. Lakini ikiwa ama mtu anamjia haraka haraka kwamba hii hainihusu. Tujali unaenda kuandaa mada fadhila za Lailatul Qadr. Umeelewana jamani? Kafiri atafaidika. Umeelewana jamani? Mada yako nini vile? Athari inayopatikana baada ya Waislamu kutoifanya Qur'ani kuwa mwongozo. Walikuwa si Waislamu watafaidika na mada hii? Mimi nimwambie hafaidiki.
Ulisema hawafaidiki. Mbona inawafaidisha? Ah, mimi yani nichukua kwa sababu ni jina kishaika katika nini, pengine akishaona maana hii hatosoma wala hatomshughulikia hichi kitabu. Ndio ndio nikasema mimi hii mada wewe unasema haifaidishi. Kwa hiyo kwa si Waislamu, mimi nasema inawafaidisha. Hivi vipi yani? Wewe kwamba unafaidika, nani anaweza kaigiza? Ni rame. Wanafaidika sababu wanataka kujua hiyo miongozo ni mtu kapona ni je kusambana kama yao au iko ni tofautiana. Moja hilo, lakini sio hilo ndio nilikusudia. Hata na Leila kwa formula hilo, hata kumbe maudhui ya Leila Abdul Qadir nao watafanya. Watafaidika, watajua kwamba Waislamu wana nini? Wana kitu kinaitwa Leila Abdul Qadir. Mimi nataka faida za moja kwa moja kwake yeye. Zakuyo lengo la kumpa kwa. Oh, watasema hapa mwenu wanaweza kupata haki zao na vitu vingine. Ndio. Wanafaidika lao tutafanyia kazi. Haya yaliyo ndani ya Qur'ani. Tumeelewana? Kafiri hatukukanu. Tumeelewana jamani? Badala ya kutukana atalinganiwa na kulinganiwa haiwezi kahamaki. Atahamaki anafanya anavutukano. Hatutopandikiza nini? Sera za chu? Za chuki? Bali tutawatolea zawadi. Mbona wanafaidika? Kwa hiyo hapo mwalimu anathibitisha hivyo. Umegonga ukuta ulivyosema kwamba hawafaidika. Ah, kusema kwa nini point yangu nakwambia ndio hiyo mwalimu kwa sababu. Ndio, maudhui yako lazima uwafaidishe, wapatie nao faida. Sasa mwalimu hapo aliposema hivyo kama watafaidika, naweza kuhusisha hiyo kauli na ile aya Mwenyezi Mungu anasema hudalil nas. Ile kuja linas ama ila atayejitoa kulukum tadkhuluna aljannata illa. Tizama Rasuli anawaambia Waislamu, nyote mtaingia peponi. Waislamu hapa ni Waislamu, lakini tena akawatoa wale ambao watafanya watu wakataa hawatoingia, pamoja na kwamba waliingia msikitini. Kwa hiyo na hii haya imekuja hudalil nas watu wote, ila yule ambaye atafanya atajitoa. Kwa nini ije ama hudda linas? Yuladu almar'u ala alfida. Kila mmoja ni Muislamu. Mbona hadithi hiyo siku zote anaisoma? Na mbali na huko, mimi sipo huko, nipo kwenye faida kabisa za moja kwa moja. Hebu tizama Rasuli anasimamisha dola ya Kiislamu Madina, Madina paka nawiri. Na palipo nawiri, kafiri na Muislamu wote wakafanya nini? Neema kwa wote. Au vipi jamani? Yaani utizame hii mada ninayoizungumzia. Hawezi akafaidika yule. Kama hii mada hawezi kumfaidisha, mfaidishe kabisa, sababu ni dawa moja moja kwa moja. Maswala ya ibada ndio hafaidiki moja kwa moja. Lakini hii maudhui ni maudhui ya kijamii. Ndio maana majuzi pale nikawa na kuelezeni hii ni kijamii zaidi kuliko kidini. Tumeelewa jamani? Haya. Kwa hiyo huko nitakawafaidisha Waislamu na wale kwa si Waislamu. Ya wanafaidika ni wewe utakujipanga huko wewe. Na ukiacha kipengele cha kuwafaidisha walikuwa sio Waislamu, umevunja ukuta. Sababu gani? Tumetumwa hapa ili tuje tulinganie watu. Umeandaa kitu ambacho kinatukushanya sote. Kwa nini usitumie hiyo fursa? الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين
As-salatu was-salamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi shirah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdata min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Amma ba'd, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ambaye amesema fi kitabihi al-aziz a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa idh qala rabbuka lil malaika inni ja'ilun fil ardi khalifa. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح وبحمدك ونقدس لك قال أعلم إني أعلم ما لا تعلمون قيو حتى نبودي كمشكر الله سبحانه وتعالى أن بيع نسمة وكتبتك تكوف بامبا ياي أعطاك كجالية كتك أرض يلبو أنبيا ملايكة لكجالية كيومبي أو نخليفة كتك هي أرض. Malaika wakashangaa kumhoji Allah subhanahu wa ta'ala, kipi ya Rabbi utakakujalia kiumbe ambaye atafanya ufisadi katika ardhi na atamwaga damu wakati hali ya kuwa sisi tunakutakasa ni kukusifu ya Rabbi? Allah akamwambia, hakika yangu mimi a'lamu ma la ta'lamun, najua yale ambayo hamyajui. Tukiendelea katika silsila yetu ya somo letu la manhajul bahth, tukiwa sasa hivi katika hatua ya talkhis, insha Allah mimi unwani yangu itakuwa ni hii: mambo yanayopelekea makafiri kuendelea katika ulimwengu na kufanikiwa katika malengo yao. Mambo yanayopelekea makafiri kuendelea katika ulimwengu na kufanikiwa katika mambo yao. Kwa hiyo unwani yangu mushkila yake inteleta katika njia ya ibara, insha Allah. Na mushkila yake itakuwa imo katika faraja, sio tatizo. Kwa hiyo kama tujuapo kwamba mushkila hii tutabiri katika njia ya ibara, kwa hiyo tutaeleza katika njia ya ibara, sio kwa njia ya swali, kama tunapojua kwamba kuna njia ya ibara na njia ya maswali shao. Kwa hiyo natumia fursa hii kuielezea mushkila yangu kwa njia ya ibara. Kama tujuapo, hapo zamani maendeleo yalikuwa zaidi yanaonekana kwa Waislamu kuliko watu wengine. Tukiangalia historia za Waislamu wanyuma walipopita, historia ya Nabii Suleiman, jinsi gani alikuwa na maendeleo, kwa sababu alikuwa na nyumba za kifahari, alikuwa na jeshi na vile vile alikuwa na milki kubwa sana tu katika mali na vitu vinginevyo. Kwa tutaona hapa kwamba maendeleo vile vile hapo zamani za nyuma yalipatikana kwa Waislamu kuliko watu wengine. Lakini wengi wanadhania kwa maendeleo yameanza kwa makafiri, na hii ni mafumu ndio kwa sio sahihi. Kwa hivyo dhana hizi ni potofu zinazotupelekea tuwe ni wenye kuboteka sisi Waislamu au watu wengine. Tunaona kwamba maendeleo lazima yatoke kwa makafiri ndio ambao wanaanza kutuletea maendeleo na kuweza kumiliki kila kitu katika ulimwengu huu. Na vile vile hali ya kuwa mafunzo ya dini yetu vile vile hakutuamrisha hivyo kwamba sisi tubaki tuboteka tu, tubakie tuendeshwe na tumilikiwe na makafiri. La, sivyo hivyo. Kwa hivyo kama tulivyoona au kusikia historia ya Waislamu waliopita walojitahidi na kufanikiwa katika masuala ya maendeleo, na tukaona kwamba Waislamu waliopita walijitahidi, walisoma, walifahamu, wakafanya kazi na vivyo wakafanya miundombinu ili waweze kuleta maendeleo katika jamii. Na vile vile katika masuala ya maendeleo walifanikiwa katika malengo yao vile vile ambayo waliyokusudia. Kwani yaliyomo ndani ya mafunzo ya dini yetu kwa kupitia kitabu wa Sunna ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tutakuta kwamba inatushajihisha katika suala la nini? Na maendeleo, na vile vile kufikia malengo katika tuliyokusudia. Na hayo maendeleo hasa yanatushajihisha katika dini yetu ni maendeleo ya dunia na vile vile maendeleo ya akhira, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi yake kwamba anasema, wabitaghi ma ataka Allah fi ma ataka Allah dar al-akhira wa la tansi nasibaka fi dunya. Tutaona kwamba hapa tayari mafunzo pia ya dini yetu inatufunza kwamba tutafute, tutake radhi kutoka kwa Allah katika maisha ya akhera, na vile vile tusisahau kile cheo ambacho ametupa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hii maisha ya dunia. Ni kipi cheo ambacho ametupa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha haya ya dunia? Ni ile aliposema kwamba inni ja'ilun fil ardi khalifa, kwamba hakika mimi nitakanijalia katika ardhi kuwa ni kuwa kupatikana kiongozi. Lakini kwa vile sisi hatukujua hasa ufahamu wa aya hii na hadithi hii hasa malengo yake ni yapi, kwa hiyo tukafanya kupuuza kuyafahamu hasa mafunzo ya hadithi hii na mafunzo ya aya hii ambayo nasema
aliposema Allah kwamba wa idh qala rabbuka lil malaika inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kwa hiyo hatukujua hasa ufahamu ni kitu gani, na baada ya kusema hapo Allah kwa malaika kumjalia kwa khalifa, vile vile alimpa elimu, akampa elimu, akamfunza mambo mbalimbali. Kwa hiyo tayari ile elimu ndio inafanya yeye awe ni khalifa na aweze kuleta maendeleo katika ardhi hii. Kwa hiyo utapojua kwa wewe ndiye khalifa katika hii ardhi, basi utabuni miundombinu mbalimbali ili kufanya kazi aya hii. Lakini kinyume, makafiri ndio waliofanya kazi aya hii, na pamoja kwamba wamefanya hadithi kazi, lakini kwa upande mmoja tu, kwa sababu wao walifanya kazi hadithi kwa kusema kwa kuona kwamba hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba wala tansu nasibaka fi dunia, kwamba usisahau cheo chako ana wala tansa nasibaka fi dunia, yani usisahau cheo chako tukana kwamba na wala tansa nasibaka min ad-dunya wala tansi nasibaka min ad-dunya, wala usisahau ile cheo chako ni nani katika dunia. Kwa hiyo wao wakafahamu kwamba mwanadamu katika dunia yeye ni khalifa. Kwa hiyo wakaifahamu hadithi hii kwa kuchukua pande moja, kwa sababu wao wanaangalia wale ambao wanaleta maslahi katika dunia yao ndio wanafanya kazi, lakini wanaacha wale ambao wanaleta maslahi katika akhira yao wanaacha kama ilivyo, kwa sababu tayari wao hawakuamini yote katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tutaona kwamba tayari wao walifahamu makusudio halisi ya hadithi hii na aya. Kwa hadithi tutasema ndio walifahamu kwa upande mmoja, kwa hiyo tayari walifanya kazi. Na vile vile walijua kwamba mtu hawezi kuwa khalifa mpaka fanye apate elimu, kama tulivyotuambia Allah kule kwamba alimfundisha baba yetu Adam elimu ya vitu mbalimbali. Kwa hiyo na wao wakafahamu kwamba bila kuwa khalifa lazima kwanza upate elimu na uweze kuendesha hiyo ardhi. Kwa hiyo wao wakaifanyia kazi hiyo elimu ya khalifa na kaweza kuendesha ardhi. Na hivyo sasa tutaona kwamba makafiri ndio ambao wamepata maendeleo na kushika nafasi mbalimbali katika ulimwengu na kuendesha ulimwengu. Kwa hiyo huo ndio mshikila wangu, tunamalizia hapa katika mshikila. Kwa hiyo ahmia ya mshikila wangu huo ni kwamba ahamia ya mshikila wangu huo ni kwamba kwanza, kwa hiyo mimi kutokana na haya huo mshikila wangu nimehisi kwamba kuizungumzia mada hii baada ya kuona kwamba wakati unaenda sambamba na unwani yangu hii, kama tujuavyo au tuonavyo hivi sasa kwamba ulimwenguni wengi waliomiliki maendeleo ya dunia ni makafiri na ndio wenye kuiendesha hii dunia kwa hivi sasa. Kwa hiyo tutaona kwamba, kwa hiyo ndio nilivyoona kwamba nielezee hii anwani yangu. Je, vile vile tujue ni njia gani walitumia hao makafiri mpaka hali hii ikafikia hivi, kwamba wao walikuwa ndio watu wenye maendeleo na ndio watu wenye kumiliki huo ulimwengu. Kwa tutaona miondoko waliotumia ndio hiyo hiyo ambayo imetoka katika miongozo ya Qur'ani na Sunna ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuchukua yale ambayo yanawafaa au yanapatia manufaa katika maisha yao ya dunia tu bila kujali akhira, kama alivyothibitisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema kuwa atu'minuna bi ba'dhil kitab wa takfuruna bi ba'd, kwamba wao waliamini baadhi ya mambo na kukufuru baadhi ya mambo. Kwa hiyo hapa tutaona kwamba wao makafiri walitumia ile ile miongozo ambayo imetoka katika kitabu cha Allah, Sunna ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuwa vipi? Walifanya yale ambayo yanapendeza na wakaacha yale ambayo hayawapendezi. Na vile vile tuangalie vitu ambavyo walivyofanyia kazi, ni vitu gani ambavyo walifanya kazi hao makafiri hata wakafikia katika hali ya sasa ya maendeleo. Walifanya kazi ile ile aya iliyosema, hakika nimejalia katika ardhi khalifa. Na baada ya hapo alipokuwa ni khalifa alipewa nini? Alipewa elimu ya mambo mbalimbali. Kwa hiyo tayari wao ile aya walifahamu na kuifanya kazi, akajua kwamba bila ya kuwa na elimu basi huwezi kuwa khalifa katika ulimwengu. Kwa hiyo Waislamu wengi wakanyimwa elimu na makafiri wakachukua zile nafasi za elimu na wao walikuwa ni khalifa katika ulimwengu. Na vile vile kuchunga wakati, ni kitu gani hasa hao makafiri kiliwafanya wao waendelee? Kwa hiyo vile vile walichunga wakati kwa kuzingatia ile suratul asr walivyosema wal asr, na hapa kwa wakati wal asr kwamba sura hii tayari ilikuwa inashajihisha mtu kutumia wakati wake vizuri. Kwa hiyo wao walikuwa kutumia wakati wao vizuri kwa kuchunga vizuri kila jambo kilekea wakati wake. Na vile vile Allah amezungumza Subhanahu wa Ta'ala katika sura hii, vile vile mtu anatakiwa aweke mikakati. Inaanisha kwamba mtu aweke mikakati katika jambo lake, aliangalie je, jambo hili kilifanya sitopoteza muda mie. Kwa hiyo alichunga ile jambo ambalo alifanya katika swala la kupoteza muda.
na vile vile walizingatia kunini kutekeleza ahadi, lakini ahadi walizozitekeleza wao ni zile ambazo walikuwa wanapeana wenyewe kwa wenyewe, sio zile ahadi ambazo ametupa Allah uzitekeleze, lakini walikuwa wanatekeleza ahadi kama vile alivyotuambia Allah, waofu bihadi inna ahada kana masula. Kwa hiyo aya hii wao kaifahamu kwa matekelezeni ahadi.